Safari yenyewe ndio kuleta huko kwenye ushirikina. Unajua kama mimi sipendi ushirikina? Au ndio bado unaendeleza ndoto zako kama mimi mama yangu mchawi? Sasa mama, huamini kama mama yoni mchawi? Nilikwambia huyu mtoto ana adabu, Ataweza kuvalia nguo. Na Mungu atamlani hivyo hivyo, atamlani hivyo hivyo. Mama, ni maneno gani unamwambia mwanangu hayo? Kumbe mimi nikimgomba mwanao unakasirika, unaanuna. Mama. Toma. Jamani sheti ni lete stuli. Hizi ndo kazi. Kali. Shida tupo. Hii si ni noma jamani. Bonge hapa. Narudi nyuma au umeshaisha? Wapi? Hiyo tumemaliza. Kwa sababu yule kijana alikuwa ni mpigaji ngoma vile katika viwanja siku za sikukuu, na kule nimemuona bado anaendelea na kazi ile ya kupiga ngoma. Basi wakaanzaliwa na nyota ngoma huyo. Akaanzaliwa na nyota ngoma huyo. Kitaka Barikiwa bwana, unaharibu sema ng'ombe ya kia Mungu. Ndio kisugia mimi. Ukanizungua. Yule alikuwa ni stahili kuongeza majonjo basi. Mimi nacheza tu hapa niko mtuni sasa. Kuongeza majonjo. Mara isije kujifungulia nyumbani, najifungulia hapa hapa kwangu. Usije tena? Kwa nini? Basi tu nimeamua mimi na mume wangu, nimeona bwana jifungulie tu hapa nyumbani. Haya, uamuzi wako. Nipi habari za huko? Kwema. Mudi nyakaja tupiga. Njoo hapa. Huko tumbo umeliona baba? Inaanza sheti ya nani? Naitwa jina langu naitwa Chimu Mpemba, msanii wa Bongo Movie, Zenji Movie pia. Namshukuru Mungu kwa kunijalia salama salimini kwa kufikia eneo hili la Zanzibar kwa kuja kufanya kazi yangu. Nikiwa na kameramani wangu Abeshi Mtumbaya, nikiwa na msanii wangu Bidida. Changamoto zipo kwenye sanaa inajulikana. Tunachotengeneza ni kitu kizuri. Ili Tanzania nayo Tanzania bora. Isiwe Tanzania ili mradi tu Tanzania. Na sisi tuonekane kabisa kama Tanzania sisi tunaweza kufanya nini? Kufanya kitu. Changamoto zipo na tunazipata, furaha zipo na tunaziona. Ila nashukuru kusema kwamba Mwenyezi Mungu kanipa upeo wa kuona mbali na kufikiria kitu kikubwa sana kwenye akili yangu. Nikiwa na babangu Mbarikiwa Juma Harun, ila naomba jamani support zenu kwenye kazi yangu hii hapa, kwenye kazi yetu, kwa sababu bila nyinyi watazamaji, mashabiki bora, basi sijafikia lengo la kusema niwe kama Chimu Mpemba, au kufikia lengo mzee wangu wa Mbarikiwa Juma Harun, au kufikia lengo kama Abesh kameramani au artist Bidida. Bali kwa sababu bila ya nyinyi nani? Mashabiki zetu. Kwa nachoomba, tunaomba chungwa kali sana. Ndio nzuri kwa dawa hilo. Ndio nzuri kwa dawa hilo. Kwa namshukuru Mungu mpaka sasa hivi bado tunahangaika, tunasulubika kwa ajili yenu washabiki zetu ili mpate kitu kizuri. Mvua jua tunalo. Kama sasa hivi msimu wa mvua hii ni nyingi sana. Kitu tunakoma hivyo tunaotea jua likitoka kidogo tunashuti hivyo. Tutafikia malengo au sio? Tunachoomba support zenu. Msichoke kutuangalia, msichoke kutafuta movie. Support yenu nyinyi ndio kutafutia sisi tufanye kitu kizuri kwenu. Ili mnafurahi jamani. Tunaomba support zenu. Msituchoke. Mtu kama una shida kusema labda mimi nina shida kuingia kwenye crew hapa, mbona ni urahisi kufika. Wewe Chimu Mpemba nadhani si mgeni kumuona, Abeshi sio mgeni kumuona, Bidida sio mgeni kumuona, hata Aisha na Sibia sio mgeni. Dada Aisha nyingine hapo. Dada Aisha, sogea hapa dada Aisha. Kiswahili yenyewe kinapanda Nigeria. Wa Nigeria Kiswahili shida.
My friend. Tupo katika kazi zetu, ndo Aisha msanii wa Nigeria ile akajitosa kuja Tanzania sasa hivi kuja kufanya kazi na sisi. Kajitolea kiukweli yani. Niger najua mambo haya ndo mengi lakini nyinyi mmetangulia lakini sisi mnakuja nyuma tunawakilisha. Huyu Tena. Chata Nigeria sio? Good. Mama yetu kama mnavyomuona. Bidida. Yaani tayari kupokea hii kazi, hii bonge ya kazi yani soma siara. Yes. Napenda sana shabiki zangu. Napenda pia. I love you. Bidida. Mimi naitwa Bi Hadija, jina lililopewa baba na mama. Sawa. La usanii Bidida. Hapa msinione hiki mchawi. Mimi sio mchawi. Waambie kabisa. Mimi sio mchawi. Ila yapo. Hayakosekani ulimwengu. Unasikia? Kesho na kesho kutwa itatoka movie. Bonge la movie kuliko hii. Director wangu Chimu Mpemba. Yes. Artist wangu Bidida. Kameramani wangu Abesh. Na nyi wote wananchi njoni, vijana, wanawake kwa wame njoni kwenye sanaa. Sanaa ni kazi kama nyingine. Changamkeni vijana. Nawapenda nyote. Bidida hala. Pamoja sana. Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your